pita sasa ya content hii ya mshtumbuka. So wakora wet danka. Very good. So huko mwende Mungu sonde. Yeah. Kwa shitania kule pashanya. Wakora bwe dongo so. Paka makora. Paka kuneta makora kuneta. Kwa neta ndena kumbota makora. Kwa mbotkweza ndena. Mwenu udara nyama so. Au nikani nyama ya nyitu. Ni soya pieces bwana. Ni soya pieces. Kwa nona shala toke kwa soya pieces. Bueno, wash and hura. Kwa ndena. So for here you can squeeze it in the sides. Yeah. Then it makes the hole a little bit bigger. Yeah. Ndito. Wash and hura. Uige mwampunga kwa. So wampunga yenza muyangu. Ndibondiza mlawadanga kuti kawaida mwampunga na ndozi. So mwe uchitendena mwe ukundaka ponyera mkatu mwe ukindira makora. Yeah, very good. Amu masambira apa so mwe uzatora bara ina ngita makora. Cha graduate hapa. Hapa washita graduate hapa. Mwe kwa washitendehura mwe huko mwe ukundaka pinda waka. Naona? Hapo wachitinga. Size ya kana. Hapo size ya kana. Bueno, so tuzopinda. Haya katapukira hapa size. Bueno, content ya mara. Alongolana ku video waone na abantu. Mwakaona ka samosa. Kauti kuluma kabili mwenu kamara.